Unaweza zoom by the way. Unaweza zoom tu hapa kwa saa. Unaweza tuambie saa ni pesa ngapi isa, zile mabling. Hii saa ni 30k Kenya shillings. Hii yeah. Peke yake ni 30k. Peke yake ni 30k. Aha. Sijui kama kamera unaweza zoom hii saa waione fiti. Unaweza zoom hii saa. Hii saa ni saa yenye hata sijui nikwambia aje, ni gold na ni silver na ni original. Aha. Already hii saa ni kilo moja. Kilo 1kg. Sini vijana waruru wataenda na isa. Hawezi enda na sile isu wanipate by the way. Yeah. Na pia hii. Hii nayo ni 5k. Aha. Hii ice, yeah. Hii ni ya 5k. Hii ni ya 5k. Yeah. Hii na mbona sina yangu. Na easy. Hii moja si expensive sana. Kila zoom, moja. Zoom. Kila moja ni ngiri mbili mbili. Yeah. Ngiri mbili mbili. Kenyan money. Si Uganda money. Hii ni ya Kenya. Yeah. Koloa mini. Kuna hii pia hii. Hii nayo ni silver hii. Wenye wanajua silver wanajua bei ya silver. Hii moja ni 5k yaka. Aka ni kangiri tano. Aka peke yake. Aka peke yake. 5k. Kamera maana kina Mejaburi juni wasanii wanaelewa. Wanaelewa hii. Akina Simba wanaelewa ya. Aha. Kuna ingine koloa umeiona ma. Kuna hizi saa. Yeah, hizi hii chain ni silver ni moja hii. Hii ni 15k. 15k. 15, yeah. Kenyan shillings. Yeah. 15k mazee. 15. Na si sifa ma jokes. Cha ukweli bali. Cha ukweli. Hakuna chocha. Kizuri pia wewe mwenyewe unaelewa, yeah. Na hizi 20 hizi sasa. Hizi zingine, hii ni ngiri mbili na hii ni ngiri mbili. Ngiri mbili, ngiri mbili. Ngiri mbili, yeah. Wani wasanii wako na pesa aje bro? Si ati wasanii uko na pesa, yani ni kujituma. Aha. Manze. Kujituma bro. Kujituma, yeah. Na hizi sawa, kuna zile magogos pale zile ma. Hii ni ya 1500, si pesa mingi, yani ni 15, yeah. 1500, unajua hiyo ni pesa mingi pia bro. Kujituma manze. Aha. Juki wa msanii lazima ungangane bro, lazima ujitume ili hapa nje wasi. Sinaelewa. Yeah. Lakini hizi ukicheza nazo rohiro. Mkono inaenda. si rahisi. Jupia mimi mwenyewe ni mwenyeji hapa. Hai. Hakuna vijana wanaweza kuguza. Si rahisi yani. Yeah. Alafu hivi karibuni nimekuona una rock sana na KRG. Tuambie uko na uhusiano gani na wao? Okay, ni marafiki tu, ni marafiki. Juu KRG alitukol, akatuambia natuhitaji kwa bashi yake. Kufika pari nikakutana na kina Bensol, Kabaya, mwenye ujita Sijui Mandi. Yeah. Dizirait alikuwa pale, wasani wengi walikuwepo pale. Hata kuna mwenye tukona kazi na very soon, yeah. Unajua umeweza kutaja pale KRG, nikakumbuka wasani wanamuingilia. Tumeweza kuona pia Stivo Simbo boy amesema huyu hakuwa anapaswa ku drop ile ngoma ni Vixen sijui nini. Yaani amekuwa akiingiliwa tu sana, anaambiwa ile ngoma hakuwa anapaswa kuwa pale hivyo. Kitu kama hiyo wewe unaweza sema. Hiyo ngoma ya KRG kwa legit. Time bomb. Hiyo ngoma ni tamu sana. Sijui kama umeipia masikio, achana na video. Wewe usiangalie video kwanza. Sikiza audio. Wewe mwenyewe utajijazia. Hiyo ngoma ni perfect. Kivyangu kama msanii, hiyo ngoma kwangu ni perfect. Na KRG, kama unanisikia manze, respect you. Ngoma yako ni kari bro, yeah. Yeah. So kuna wale wasanii wanamuingilia pale hivyo. Labda pia unaweza waambia kitu pale. Kama Stivo Simple Boy. Yeah. Hapo si hata sina la kusema kwake. Stivo ni msanii mkubwa sana yani. Hakuna huko. Stivo anauza juu ya sura. Stivo anauza juu ya sura, si ati ni juu ya music ama juu ya kazi. Unajua Stivo anajulikana international. Okay, Stivo amejulikana juu ya sura, usisahau. Na comedy. Na mbona si usanii? ana content bro. Yaani unasema Stivo Simbo boy. Stivo una content bro. Hata collab yangu siwezi kupea Stivo, sikudanganye wewe. Kama unanisikia Stivo una content bro, yeah. Ya kuna wasanii wa Aberton pia wao walisema KRG hapana, hakuna. Hivi nao au hata siwajui. Ni wa gani hao? Uwatambue wasanii. Siwata, hata siwajui. Una TikTok nini? Una TikTok? Hizo. Kina Tipsy, kina Kapi pale. Akina Kapi, na wakumbuka. Wenye umetua hii sijui TikTok. Yeah. Wako fiti. But ukiwa msanii usiwahi dharau msanii mwenzako. Juu amechukua time kuandika ngoma. Unanipata? Aha. Kawe ni msanii. Kaa unanisikia unaniona wewe ni msanii. Usidharau msanii mwenzako. Kuandika bro, kuandika si rahisi. Even watu waandike mistari mbili. Utoe nje, umetumia pesa, umetumia time, na umetumia akili kubwa sana. So unaona jiandikia ngoma zako ya? Mimi jiandikia ngoma, ya.
mi uandike ngoma. Uandikiwe, unajua wasanii wengi wanaandikiwa ngoma pale. Mimi huwa siandikiwi, najiandikia ngoma mimi. Yeah. Tumeona umekuja na rende, lazima kuna msee pale anakuandikia bro. Hapana. Nimekuja na Simba Tani. Huyo ni producer wangu, ni manager wangu. Producer, sijui kuja hapa tumuone. Simba Tani. Simba Tani unaweza kuja? Kuja. Huyo ndio manager wangu, ndio producer, ndio director. Yani yani ndio CEO. Kitu kwa show, huyo ndio anapigiwa simu. Kabisa. Hata nakumbuka time ya KRG. Ndio. Okay. Huyo ndio Simba Tani, my director. Producer. Aha. Hata wasanii nikienda kumitina wasanii, yeye ndio upigiwa simu. Sijui aseme kitu, mazee salimiane pale. You are beautiful people, wagwan, hope you good, we here chilling. One love. Ye kabisa mazee. Yeah. Manager wako, si ndio? Manager wangu, yeah. Aha. Yeah. Yeah, yeah. So, na bado ndio CEO wa Saga Stars Music, Saga Stars TV. Big respect Simba. Yeah. Ni yote kida collab na wewe. Unalipisha aje? Ataongea na management. Aongea management iko hapa, anaweza sema ngapi hapa. Yeah. Kama unahitaji collab, tu iko simple. Kwanza tunaangalia wewe una uwezo kiasi gani. Kama wewe ni msanii mchanga ndio unaanza, kuna ile tu unanyenyekea ndio pia uweze kuelewana na yeye. Tena kupatia example Stivo Simba bro. Kwa sababu pia management yake. Steve.